Ni tireless entertainment. Baada ya ngari-ngari, sasa wanakuletea usiku wa dhahabu. Usiku wa dhahabu ni baada ya kuchimba na kuchimbua kwa uthubutu wa timu yetu maridhawa na kuvipiga brush hadi kung'ara. Ni wakati rasmi wa kukuletea dhahabu hizo kwenye stage yenye hadhi kubwa ya All This Gold Original. Hapa nazungumzia usiku wa zile nyota tatu za ushindi zilizotokea katika shindano la All This Gold Tarot Talent Search mwaka 2021. Usiku huo utaambatana na uzinduzi wa nyimbo zao. Tutashuhudia Ali Hussein ataimba wimbo unaoitwa Uzuri Kwako Sishani. Thureya Omar ataimba wimbo unaoitwa Halijanifika la Moyo. Saumu Mbaruk ataimba wimbo unaoitwa Fukara Hana Sauti. Mtunzi wa nyimbo hizi ni Amigo, Master of the Ceremony, na sauti pamoja na ala za muziki ni kutoka kwa rais wa wapiga vinanda Tanzania, Thabiti Abdul. Tukutane tarehe 26 mwezi wa 3 2022 ndani ya Saba Saba Complex kwa kiingilio cha shilingi 1500 mlangoni, shilingi 1010 VIP. Meza ya watu 10 ni shilingi 100,000. Burudani ya nguvu itashushwa na All This Gold Original chini ya King Bidula, na wasanii waalikwa ni Prof. MOHAMMED ILYAS na Thabiti Abdul mkono mwanaume. Mgeni rasmi ni mkuu wa wilaya ya Tanga, Mheshimiwa Hashim Mgandilwa. Burudani itaanza saa 2 kamili usiku. Hapa tutaenjoy ladha za ukweli na tukishuhudia vipaji vya dhahabu. Usiku huu umeletwa kwenu kwa hisani kubwa ya All This Gold Original Tarab.